Yes, good morning. ngonyitio uh, geni gåkå kwa må rå ritv ha mandetwo makwanjätagwo mwangi wa muothoni na kå mwaka mweru, ngå menyithia atä maå ndå na marathiä makä yumä na må wa ira Olio rä o ya mbere ya mwaka å yå wa 202 må tungatä ri kanakanyarä nä arayumä räria na gå korwo akä heana ndeto gä taå kå ringana å rä a kwahanä kire gåkä na aarah arathi nambere aratarä ria gä tå hihi ogå korwo makä må thika naihenya å guo tondå näakauga atä må hiahrå kire omå thenya å mwe mahurå kire måthenya å na saturday makiroka kumuthika hatari hatarä å teithi wa må ndå åkana mathiko marä a marä na andå kä ba k yake nä uh, ndeto uh, arahea ena maithori maingä na kmak mår riå akohot gä cakaya na family

najua kuna watu wanaona kwa kwa social media kwa tv na picha ambazo zinasumbua sana katika mitandao na katika tv nadhani ya kwamba number one trending wala tuna trend sana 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 watu wakihusisha kanisa letu na kusema sista yangu aliuawa ni ukweli, my sister alidungwa visu kama tatu hivi kuna mtu alimuua akamdunga visu kama tatu my only sister ambaye ameishi amerika miaka yake yote amekuwa eh, university hapa lakini baadaye aliuawa thursday asubuhi mapema a very pretty girl msichana mzuri amebarikiwa aliuawa sitai kuongelea hiyo lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana na ni ukweli sister yangu alipata mwanaume na yule mwanaume akamdate katika akamdate katika e, mitandao na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa facebook

wakaenda kwa kirabu fulani ba wakakula nyama wakakunywa pombe walipomaliza kula nyama na kunywa pombe yule mwanaume akamwambia basi ningetaka tuwe urafiki wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala wkati walikomboa nyumba ya kwenda kulala wakaenda sista yangu wakaenda akamwambia mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi wakanunua zile mashini za kujipima na walikuwa na pombe na nini wakaenda kwa rumu ya kulala na wakati walienda katika rumu ya kulala kumbe yule mwanaume ni sirio kila ni wale wauaji na sista yangu hakujua wale ni wauaji yeye aliona mtu anampenda na sioni makosa ya sista yangu kwa sababu yeye ni msichana hajaolewa alikuwa anatafuta mtu semeni amen na ni normal kila mtu anatafuta mtu wa kumdate sasa yeye aliona mtu mependa, mtu amempenda na ni mtu ambaye angependa na sio yeye wa ye kwa hivyo wakati walikomboa zile nyumba zinaitwa BNB. bnb ni zile nyumba zinakuwaga na tv ziko na cooker ziko na kila kitu mnakaa huko hakujua akaingia kwa hiyo nyumba ilipofika saa nane ya usiku akajaribu kunipigia sista yangu simu lakini si kuchukua simu yangu sikuchukua Siku, eh, eh, si hivyo saa tisa akaanza kuretniwa na ule mwanaume yule mwanaume akamuitisha elfu mia tano sasa sista yangu akawa anatoa pesa kwa benki yake lakini nadhani sista yangu akawa resistance wakaanza kupigana pale ndani wakati walianza kupigana yule mwanaume akachomoa kisu na akamdunga kisu ya shingo na ya mguu akamwambia nipigia watu wenyu watume pesa sasa ikawa amemhaija tupigia watu wenyu watume pesa wewe mwenyewe toa pesa zote ziko katika simu toa pesa zote ziko bank sasa sista yangu na yeye anakuweka kichwa ngumu wakaanza kubishana na kupigana sasa katika kupigana akamdunga kisu ya mguu na akamdunga kisu ya shingo halafu akatoka akawa ameanza kubrit mwanaume akatoka na akafunga na kufuri akaigiza mkono akafunga na kufuri sasa sista yangu akangang'ana kutoka na hana funguo huyu ameenda na funguo sasa alikufia hapo kwa mlango akijaribu kungang'ana kutoka aende hospitali ashonwe mguu na atengenezwe shingo yake sasa alikufia hapo kwa mlango eh, very, sad. very sad na ni vibaya sana wakati unaona watu wa mitandao wanaongea vile wanaongea okay. I them. mimi sina shida sasa sist yangu akadungwa na akakufa on the spot wakati on the spot akukwa na jambo lingine ila kumuzika na mimi nikaambia familia tumuzike haraka kwa sababu mimi sitaki hawa watu wa mdia wanisumbue kwa so, sababu wanasema kanyari kanyari kayar sist ya kanyari sasa nikaona watanisubua so nikaambia sister, nikaambia mama yangu maana amekufa na hata fufuka tumuzike kwa hivyo alikufa Thursday saa kumi, Thursday, saa kumi Friday tukatayarisha kila kitu Saturday saa mbili tulimzika tukiwa watu ishirini na hiyo mazishi kaisha maana atukutaka aibu hata atukutaka mchango hata wale walikuwa nanitumia mchango nilikuwa na na nilisema nitatoa pesa zote na ya mazishi sasa yule mwanaume alimuua yuko jela huko leo nimeona kwa gazeti na kwa tv wamejitokeza wasichana wengine kumi ambao aliwafanyia mombasa alifanyia wawili kisumu Nairobi amefanyia wengine kuna msichana amejitokeza akasema kwa facebook akiwa mtutajiri sana hasa wote wanamtaka maana vile and then akiwapeleka akiwapeleka hiyo e, akiwapeleka anawanyonga anawatolea kisu arafu, wamutu, pesa. So that's what happened. sister yangu makosa yenye alifanya ni kuamini mtu ajui aliamini mtu ajui na akaamini mpaka kulala na huyu mtu wakalala naye maana pale kulipatikana vitu za kupima ukimwi zilipatikana pale kwa hivyo walienda kurara, alienda kulala na mtu ambaye hajui alimwamini mtu na kumbe mwenye anaamini ni muuaji na nimekwambia mimi sioni makosa ya sista yangu kukunywa pombe sioni makosa ya yeye kuitwa kwa sababu yeye yeyenamb hajaokoka sister hajaokoka mimi ndio nimeokoka sem hajaokoka kama mimi ndio ningeha kwa mapombe basi kitu lakini my sister hajaokoka hajaokoka yeye ni mtu wa raha kutoka zamani yeye hajaokoka mimi ndio kuhani hata watoto wangu wanaweza fanya vituko za aina hiyo maana mimi ndio nimeitwa kama prophet. lakini wao hawajaitwa what happened na tukampumzisha siku ya jumamosi tukamzika tunaomboleza mama anaomboleza hata mwenye tunahurumia ni mama tulimwambia mama hasikubali kusoma hiyo kanisa ya shetani kanisa ya shetani ni ile unaoneshwa hauna dunia ingine utaishi maana mtoto wako amefariki wa